kaskazini mwa bonde la Ufa Abdi Hassan kutoa onyo kwa watu walionyakua shamba la serikali mjini Iten kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet kuhama mara moja. Maafisa usalama wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wameongoza hafla ya kuweka ua kwenye ardhi ya serikali eneo hilo, huku wapangaji wakilazimika kuhama mara moja na kuanza kutafuta mahala pengine pa kuishi. Mpango huo wa kurejesha ardhi zote za serikali zilizonyakuliwa unalenga pia kuwezesha serikali kuendeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Hiyo ardhi ni yao, watoke. Na ni saa hii. Saa hii hapa hapa tuko. Muda hakuna. So nimepeana instructions hapa. Sitaki kuona shamba yeyote ya serikali ambayo inakaliwa kinyume. It must be repossessed today. And anyone who is in occupation atafute pahali pa kwenda. In fact, tunaweza kuarrest yeye. Tunataka kujua walipata shamba kwa njia gani. Na kwa nini yeye alipata na wengine hawakupata? Alitumia mbinu gani? Hiyo ni corruption. Mtu asiseme atendelika huko miaka sijui ngapi. We are not interested with history. Tunataka saa hii, toka, tufanya maendeleo. Otherwise, sehemu hii, mji huu wa Iten, ambao unajulikana sana. Hatutafanya maendeleo, ikiwa tuta piga story hapa, ati oh, sijui, sijui hapa, namna hii, namna hii. Hata hawa ni majambazi, ambao wamekalia hii ardhi. Na dawa ya jambazi ni nimewaeleza. Tutasukumana na wao mpaka watashangaa. Na hakuna mtu aliwahi kushinda serikali. Kwa hivyo let them not waste their time atikuenda kotini, sijui nini. You waste your time, utazorota, umie, na umalizikia hapo, na utashindwa.